Naam, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa kafa wa sallallahu ala sayyidina Mustafa wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia khairi kipenzi cha umma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hatuna budi tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia uzima na kutufikisha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama mnavyoona, leo tupo katika sehemu yetu ya dawa ya hospitali yetu au kituo chetu cha tiba cha Al-Fajr Herbalistic Clinic. Lengo la kwa nini leo tuko hapa, tunataka tuelekezane baadhi ya dawa ambazo tunazitumia hapa Al-Fajr Herbalistic Clinic na faida zake, vipi tunazitumia. Kama mnavyoona pembeni yangu niko na mti huu, unauona huu mti, unavyoona kwa jina huu mti unaitwa Mvinje Bahar. Huu mti unaitwa Mvinje Bahar, ni katika miti ambayo tunaitumia hapa katika tiba katika kituo chetu cha Al-Fajr Herbalistic Clinic. Leo tutatoa baadhi ya faida za mti huu wa Mvinje Bahar. Vipi unatumika katika tiba? Vipi utatusaidia kuweza kututibu? Vipi tutatumia Mvinje Bahar kutusaidia kutuondoshia maradhi tofauti na katika shida zetu kupitia hizi neema za miti ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziumba. Mti huu kama unavyoona, uangalie kama ulivyo. Mti huu hauoti nchi kavu. Kwa nini huu ukaitwa Mvinje Bahar? Mti huu unaota baharini. Tena baharini yenyewe unaota katika bahari zile kubwa ambazo katika maji yenye vina virefu. Ndio unaota mti huu wa Mvinje Bahar. Lakini leo naweza nikuelezea kidogo kabla ya kutoa faida za Mvinje Bahar, dawa zetu hapa ambazo zipo kama mnavyoona katika sehemu yetu hii ya dawa ya Al-Fajr Herbalist Clinic. Mwanzo kule ukiangalia tu kuna mti huu mizizi ambao tulishawahi kuielezea kabla. Kama mnakumbuka katika vipindi vyetu tulielezea faida za mti wa mnanuzi, ndio huu unauona. Tuliwahi kuelezea katika vipindi vyetu faida za mti wa mpande, ndio huu unauona. Huu ni mti wa mpande. Tuliwahi kuelezea katika vipindi vyetu faida za mti wa mwavikali. Huu ndo mzizi wa mwavikali kama unavyoona. Tuliwahi kuelezea katika faida zetu faida za mti wa mkwamba. Huu ndo mzizi wa mkwamba kama unavyoona. Nakumbuka mwamba mji hatukuwahi kuelezea, lakini insha Allah kadri vipindi vinavyokuja tutakuja kuelezana faida za mti wa mwamba mji. Huu ni mti wa mwamba mji kama unavyoona. Lakini vile vile tulielekezana jinsi ya kutengeneza mafusho, ile bukhuri aljabaruti ya kuangamiza majini wabaya. Haya ndio mafusho yanayotumika kuangamiza majini wabaya mwilini. Hizi ndio zinaitwa bukhuri aljabaruti. Ni mchanganyiko wa majani au miti 21 na dawa za aina 7 mpaka unaipata hii bukhuri aljabaruti. Hapa kuna dawa nyingi ambazo hatuwezi kuzielezea kwa sababu ni dawa za unga ambazo bado hazichanganywa. Kuna mwavikali wa unga, kuna msaka uchai wa unga, kuna kamul abiyad, kuna nyote ya jabali na dawa nyingine kadha wa kadha. Ukiangalia katika sehemu yetu ya dawa hapa pia kuna dawa nyingi. Kuna habatu hilba, kuna kamul abiyad ya unga, kuna mirikh alasil, kuna habatu sufa au haba hamra. Vile vile kuna dawa nyingi, kuna mwavikali wa majani umeshasagwa unga. Vile vile tulielezea faida za mti wa mchofu, mchafuzi, tupo nao hapa. Mti wa mchofu, mizizi yake kama mnavyoiona, hii ni mizizi ya mti wa mchofu. Na dawa nyingine kadha wa kadha tuko nazo katika kliniki yetu hii kwa ajili ya kuweza kujisaidia kuwatibu watu wenye matatizo mbalimbali wanaosumbua. Lakini vile vile tuko na mafuta. Ule mchanganyiko wa mafuta 10 tuliyoelezea katika vipindi vilivyopita ndio huu hapa. Huu ndio mchanganyiko wa mafuta 10 tuliyoelezea, mafuta ya ajabu yenye kutibu maradhi ya kijini, uchawi, yenye kuweza kutibu maradhi ya ngozi, yenye kuweza kutibu ganzi sugu za kichawi, mwili kuuma. Huu ndio mchanganyiko wake. Kichupa kama hichi unachokiona, tena ni mchanganyiko wa mafuta yaliyokuwa pure yote kabisa. Kwa hivyo inshallah tuendelee kutoa faida za mti wetu wa Mvinje Bahar. Mvinje Bahar kama tulivyosema ni mti ambao unaota sehemu za baharini, tena katika kina kirefu. Faida ya kwanza ya mti huu wa Mvinje Bahar, uangalie kama ulivyo. Mti huu wa Mvinje Bahar, faida yake ya kwanza, faida yake ya kwanza katika hii bukhuri aljabaruti, ili iweze kutimia lazima kupatikane Mvinje Bahar.
Maana yake kwanza unatumiwa kutengeneza kitu kinachoitwa buhuril jabaruti, mafusho ya kuweza kuangamiza majini wabaya wanaoishi katika miili ya wanadamu, au kutengeneza mafusho yanayotumika kufukiza katika nyumba inayosumbuliwa na majini wabaya ambao wanasumbua katika nyumba, ndio unatumika huu mti wa mvinje bahar. Mvinje bahar unaweza ukautumia mvinje bahar kama mvinje bahar vile vile, kuchukua matawi yake ukakata matawi yake kadhaa, ukachukua matawi yake kadhaa haya ukakata vipande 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 hivi. Baada ya kuvikata vipande hivi vya mvinje bahar, ukavichanganya na ubani dhakar, ukachanganya na ubani dhakar. Baada ya kuchanganya na ubani dhakar, unachukua haltiti, dawa ile ya manjano kama hii hapa. Umeona hizi dawa hizi? Hizi ndio zinaitwa haltiti. Hii ndio dawa inayoitwa haltiti. Kwa hivyo kwa ambaye haijui haltiti, hii ndio haltiti. Unachukua haltiti yako hii, ukishachukua haltiti yako, unachukua mvinje bahar portion yake kidogo kama hii, lakini vile vile unachukua na ubani dhakar, unachanganya pamoja, utakuwa unachoma ndani ya nyumba yako kwa muda wa siku saba. Ukiipata ambari nyeusi ya baharini au la zaidi, utachanganyia, utachoma pamoja. Hujaipata, usijilazimishe, tumia hizi dawa kama zilivyo. Inshallah ndani ya nyumba hiyo kama ina majini wabaya, Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi. Hiyo ni faida moja ya mti huu wa mvinje bahar. Lakini faida yake ya pili ya mti wa mvinje bahar, faida yake ya pili ni kuweza kutibu maradhi ya ngozi yanayotokana na husda za kichawi. Maradhi ya ngozi yanayotokana na husda za kichawi. Kuna watu wanasumbuliwa na wachawi na kutiwa maradhi ya ngozi ili wasiweze kuonekana wazuri mbele za watu. Na hata hili lilithibitika wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimkuta mwanamke mmoja uso wake umeharibika sana. Mtume akauliza, aina ahluha, wako wapi watu wake? Walivyokuja watu wake, Mtume akamwambia, annaha masatha shaytan fastarqilaha. Dada yenu tayari keshaguswa na sheitani mbaya, mfanyeni ruqya. Mtume aliamrisha mtu ambaye uso wake mchafu umechafuka kwa vidonda, mabaka, makovu, afanyiwe ruqya, kwa sababu inawezekana ikawa kuchafuka kule ni jini ambaye kamchafua. Na kwa sasa watu wanafanyiwa, unachafuliwa uso, ngozi, uchawi ule, kwamba wewe uwe mchafu. Chukua mvinje bahar. Baada ya kuchukua mvinje bahar, utwange, pata unga wa mvinje bahar. Baada ya kupata unga wa mvinje bahar, changanya na mafuta ya mzeituni, au changanya na mafuta ya habasoda, au changanya na mafuta ya nazi, uwe unapaka mwilini mwako. Kama umesumbuliwa na jini mbaya kaharibu uso wako, mwili wako, kozo Allah atakutengeneza. Hiyo ni faida ya pili ya mvinje bahar. Lakini vile vile mvinje bahar unatumia kutoa nuksi zinazotokana na majini bahar. Kuna watu wana nuksi, nuksi ambayo kila analolifanya haliwi, kila analolitenda halifanikiwi. Huyu ameambatanishwa au amekumbwa na jini mbaya, jini mahabba, jini bahar, jini sultani, ambaye anapatikana baharini. Kutibu kwake, chukua mvinje bahar. Baada ya kuchukua mvinje bahar, utwange au usage unga wa mvinje bahar, kachukue ambari nyeupe ya baharini, itwange twange iwe unga mwepesi, changanya na unga wa mvinje bahar. Baada ya hapo, kogea, weka katika maji ya kukoga kila siku mara mbili. Jini huyo utamhisi anapohangaika katika mwili, kwezo Allah mpaka mwisho anapotea, kwa sababu mvinje bahar ukiuchanganya na ambaru bahar, ambar hut, unamunguza jini wa baharini. Ndiyo maana hata jini yanapokuwa baharini, mvinje bahar hausogelei, kwa sababu ni katika maajabu makubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka katika bahari. Na kuna faida nyingi nyingi sana za mvinje bahar. Inshallah, kadri siku zinavyoenda tutaelekezana, tutaendelea kutoa faida za hii miti. Inshallah atakuja kutoa faida ya mti huo wa mwamba mji kama unavyoona. Lakini tunakumbushana, tupo katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tujitahidini kutoa kwa wingi. Kuna fadhila nyingi sana za mtu mwenye kutoa, hasa katika kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tutoe kwa wingi, kuna misaada mingi inahitaji. Mnajua jamii yetu tuna watoto mayatima 21 tunaowalea. Unaweza ukachangia chochote kwa ajili ya watoto yatima hawa kuweza kupata iftari, na wao wakajisikia kwamba wamepata futari mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuna yaumul Eid inakuja, nao wanahitaji kuvaa kupendeza, vyakula vizuri. Unaweza kuchangia, changia kwa ajili ya watoto hawa mayatima, uweze kupata kuvaa vizuri, kula vizuri na usiku ya Eid. Lakini vile vile
tuna vitu vingi tunavihitaji, tuone watoto hawa wanaendelea. Lakini vile vile jamiia yetu tuna ujenzi wa misikiti, ujenzi wa madrasa, unaweza kuchangia ujenzi wa msikiti, madrasa ipo. Unahitaji tukupe msikiti ujenge wewe peke yako, labda unamjengea mzazi wako, tunazo sehemu ambazo zina uhitaji wa msikiti. Tunaweza tukakupa dokumenti zote, tukakuambia hapa tujengee msikiti. Lakini vile vile tuna mahitaji ya visima, kuna sehemu hakuna maji. Waislamu wanahangaika, hawapati maji, wanahitaji kisima kichimbo ili mradi wapate maji tu, ile riziki ya maji inawashinda. Basi kama unaweza au una uwezo kusema nitachimba kisima kwa ajili yangu mimi mwenyewe au hata namchimbia mzazi wangu, unakaribishwa katika ofisi zetu za Alfajr Herbalistic Clinic au ofisi za Dashif TV TZ Online, na inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe kuweze kutoa. Mwenyezi Mungu atupe moyo mwepesi wa kutoa, hasa katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Neema utakayopata wewe, fanya neema hiyo na Muislamu zako ambaye fakiri yupo katika hali duni aipate neema hiyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah tutaendelea na vipindi vyetu kuelekezana miti, lakini vile vile tutaendelea na ilmu za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.